Mwaka jana niliomba tume itilie mkazo swala la utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi na kuweka mpango mkakati wa kuhakikisha migogoro inatatuliwa kwa njia ya usuluhishi kabla hatujafika kwenye maamuzi. Nimefarijika sana sana kuona kwamba jambo hili limetekelezwa vizuri. Nimeanzisha kitengo cha usuluhishi na sasa kinasimamiwa na mkurugenzi kamili. Ninaomba timu ya wasuluhishi, ni kiu yangu kuona migogoro mingi iishie kwenye ngazi ya usuluhishi. Njia bora ya kutibu mahusiano ya kiajira yaliyotetereka ni kupitia kumaliza mashauri kwa njia ya usuluhishi kama nilivyosema. Lakini vile vile nimejulishwa kwamba kwa mwaka wa fedha 2018-2019 ofisi yenu, kwa sababu pia ni yangu, imefanikiwa kusuluhisha 86.73% ya migogoro 9,646 iliyosajiliwa. Nimefarijika sana. Ni kazi nzuri kufikisha 86%, sio jambo dogo. Na mimi sasa nakubali kwamba tuko kazini. Hongereni sana. Lakini kwa mashauri ambayo hayakufikia suluhu na yalitatuliwa kwa njia ya uamuzi, nimejulishwa kwamba mashauri hayo yameweza kutatuliwa kwa njia ya uamuzi kwa 78% katika migogoro 5,131. Si haba, mevuka nusu. Ni lengo jema, mmeweza kufanya kazi nzuri. Nanyi pia ninawapongeza sana waamuzi wote.